na wapeni pole sana, mpora mno. Kwa kweli swala la moto kama mheshimiwa DC ulivyosema, kwa hapa Karagwe hapa mimi najiuliza, kwa nini Karagwe? Kwa nini inakaa inajirudia? Kwa nakushukuru sana kwa tathmini mnayoifanya, na niwashukuru kwa kuwapa wananchi fursa ya kutoa mawazo yao kwamba nini kifanyike ili tuweze kudhibiti hali. Kwa kweli inasababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara, inaturudisha nyuma kimaendeleo, na kama ulivyosema Tanzania tumeingia nchi ya kipato cha kati, na wanakalabu hatutaki kubaki nyuma katika hili. Kwa hivyo tokea swala la moto nilisikitika kweli. Yaani kule nilipokuwa niliona ni mbali, yani nitamani saa hiyo hiyo nirudi Karagwe niweze kulia na nyinyi. Poleni sana. Kwenye swala la gari la zimamoto, dada niwakumbushe tu kidogo. Mimi ndiye nilipambana nikasema angalau tuwe na gari ya zimamoto. Ukiangalia kwenye mkoa wa Kagera hamna wilaya yenye zimamoto, ni hapa Karagwe. Mheshimiwa DC, mimi nakuamini. Tumeshirikiana kujenga fire brigade. Kuna eneo la zimamoto tunajenga hapa. Mheshimiwa DC, tumeshirikiana. Tuko katika hatua nzuri ya kukamilisha lile jengo. Mheshimiwa DC uliniambia mbunge pamoja na michango ya simenti na nini, tunaomba tuletee tiles. Nimeshaleta tiles, jengo zima limewekwa tiles. Ukiangalia katika nchi ya Tanzania, nchi yetu, hakuna eneo la zimamoto linalofanana na hii tunayojenga hapa Karagwe. Kwa hiyo cha kwanza gari niileta, si kwamba yani ukiona umefika mahali unahitaji zimamoto ujue tumesha, yani ajali ukishaingia kwenye ile hali ya ajali imeshatokea, ina maana tumesha kwenda ndivyo sivyo. Kikubwa ni kujitahidi tusiingie kwenye kuhitaji gari la zimamoto. Kwa naomba sana tuendelee kuchukua tahadhari na mkuu wa wilaya, hizi mawazo ya wananchi ambao wameyapata yafanyeni kazi haraka sana, ili majawabu ya yale watakayokuwa wamesema tushirikiane katika kuyasimamia. Lakini wanakaragwe, gari nilileta, na hivi baada ya hapa nitakaa na mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama, tuangalie kwa nini gari kila saa inakaa inaharibika au kuna hujumu fulani. Kama kuna hujumu chukue hatua. Lakini sitaishia hapo, nitaendelea kupambana ikiwezekana tupate gari la zimamoto lingine ambalo lina uwezo zaidi. Lakini waombe wafanyabiashara ndogo na mkubwa, na kile kinachotokea ajali, nimekuwa nikisisitiza hili swala, bima ndugu zangu, bima ya moto, kwa sababu ajali hatujui itatokea kwa namna gani. Naomba sana, na bahati nzuri tuna benki zetu CRDB, NMB, hebu tujitahidi sana tukate bima ya moto. Roho inapenda lakini uwezo ni mdogo. Nilikuwa namuuliza mheshimiwa DC wahanga ni wangapi. Kwa hiyo naomba katika kuwapangusa machozi, mimi leo nitatoa milioni moja angalau nipanguse machozi hao wahanga wetu. Nawapa pole sana.